Ni maswali ambayo tunazidi kujiulizia sisi kama wafuasi wa John Ng'eno, na vile vile sisi kama wapendwa ambao tulikuwa tunamfuatilia sana katika mitandao ya kijamii. 5 hours before John Ng'eno age dunia, alipost picha kwenye mtandao wake wa TikTok akiwa kwenye ndege akielekea pale Mto Mara katika shughuli ya kusaidia kuokoa miili ya vijana wawili ambao walisombwa na maji. Masaa matano baadaye, habari zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mbunge John Ng'eno wa eneo la Mudekir ameaga dunia kufuatia ajali ya ndege eneo la Msoko. Ni kipi hasa kilichotokea? John Ng'eno alifika katika eneo la Msoko, huku rubani wa ndege hiyo ama wa helikopta akaona kwamba hali ya anga si nzuri kwa ndege kupepea. Kwa hivyo akasimamisha ndege ama akatua kwa takriban dakika 15 hivi, kisha wakapaa. Ndege ilipopaa hatua chache tu iligonga mti, kuanguka kisha kulipuka. Waliokuwemo kwenye ndege hiyo wote waliweza kuaga dunia. Lakini swali ambalo tunajiuliza, hiki ni kifo cha kawaida ama ni kifo cha kupangiwa? Watu wengi sana katika jamii ya Kalenjin wamekosa kuamini kwamba their kingpin John Ng'eno, Johana Ng'eno almaarufu Ngong Ole Kisaria is known. A lot of people have came out wakisema kwamba walikuwa naye kwa dakika zake za mwisho, akiwemo jamaa huyo. Vile vile wengi walinusurika, akiwemo jamaa huyu hapa aliyedai kwamba alifaa aende lakini nafasi ikamishia kwenye ndege hiyo. Na swali ambalo tunajiuliza kwa wasanii wa Kalenjin, by the way, Ng'eno used to support you so much. I remember, let's say in Kericho, even the last Kalenjin music festival that was held, Ng'eno was there supporting. Look at this artist known as Vicky Brilliance. Ng'eno has been supporting her music industry. Look at Second Junior Postis. Look at Patoto Sweetstar. All these people have shared their last moments with Johana Ng'eno. So alikuwa ni mtu wa watu sana. He was a person who was always ready for the people and here he was listening to people. The death of Ng'eno has left a gap in the society of Kalenjin that will never ever be filled again. Lakini tunajiuliza, ni aje rubani aliweza kusimamisha ndege kwa dakika 15 kisha akaamua kuenda, ilhali kuna mama mmoja ambaye alisema hapo hali ya anga si nzuri sana? Mbona rubani akaamua kutoka na haraka? Na mbona alikuwa na haraka ya kutoka?
Was it so necessary that they must continue with the journey with the kind of the weather that was there? That's a question that we are asking, and that is where the question of the day comes. Was Ng'eno killed or died, or he died just kifo cha kawaida tu? In my mind, I might say ni kifo tu cha kawaida, is a natural death, because nobody plans to die. By the way, all the 6 people in the plane died, perished. Nobody planned. The pilot did not plan that I'm going to kill Ng'eno and kill myself. Basi siangeruka kutoka kwa ndege. So the narrative that Ng'eno was killed, I think, should waliokuwemo kwenye ndege hiyo wote waliweza kuaga dunia. Lakini swali ambalo tunajiuliza, hiki ni kifo cha kawaida ama ni kifo cha kuponiwa? Watu wengi sana katika jamii ya Kalenjin wamekosa kuamini kwamba their kingpin John Ng'eno, Yohana Ng'eno almaarufu Ngong Ole Kisaria is normal. A lot of people have came out wakisema kwamba walikuwa na yeye kwa dakika zake za mwisho, akiwemo jamaa huyu. Mimi kwangu nimepoteza rafiki, nimelia machozi yote, nimefanya kila kitu. Sijui kama nitapona sahi, but all I know is Mungu ni mwema. Tungekuwa tumepata maybe nafasi kwa hiyo ndege, kuna mambo mawili, maybe wangepata ajali tungekuja Eldoret. Na pia hatujui, maybe ndege ilikuwa na mambo yake, tungekuwa kwenye safari. Lakini sababu kila kitu Mungu amepanga, hatuwezi jua. Jana at around I guess it was around 11:50 to 12. Nilipata that message wakaniambia uko wapi, the camera guy. I can text message uko wapi. Kaambia niko Eldoret. Tunaenda Mount Elgon. Nikaambia Elina. Kaniambia sahi na ni leo. Then from there mimi kaambia sawa, mkakuja uniambia. Kaniambia sawa, tunangoja chopa ikifika nitakushtua tukitoka. Mimi nikamwambia sawa. Hakujibu hiyo message, wakapotea tu from conversation. Then I waited for around 20-30 minutes. Is when the PA called me. Mheshimiwa amesema kuja twende wapi? Mount Elgon. Kimbia ya steps hapa Eldoret. Then I took a bike na nikakimbia hapa ya step. Kufika ya step chopa haikuwa imefika. So we waited for some 20 minutes. Ndio chopa ikafika. Kuja wakarefuel, and then the pilot akatuambia, the captain I mean, akatuambia sasa mheshimiwa nimemwacha aende base, kuna watu wamekuja nao, so the chopper is full, na sijui nikawapeleka sasa, saa kurudi tutarudi, nani ataletwa ama nani atapelekwa. So sisi tukakuwa na alternative, sababu tuko Eldoret na shafika event, na tunajua tukifika atakuwa maybe amemaliza na shughuli. Tukamwambia pilot ama tubaki wewe uende tu wapeka watu. Nini akatuambia anyway mumpigie simu, sababu mimi amenituma tu. Ndio pia akakola akoshika simu tu. Mimi nikapiga pia akoshika simu. Ndio tukakuwa na alternative, tukasema sababu mheshimiwa ametuambia mkuja. Tukasema acha tuende tukula. Tukapanda chopa vizuri. Tukaenda vizuri. There was a time kulikuwa na weather imechange, I guess Kitale mahali hapo ikaanza kunyesha, so haikuwa visible vizuri, but akachange the route, tukafika venue. So we landed vizuri, and mahali event ilikuwa some distance, so tulilanda alafu tukapikiwa na gari. So after tumeland akatuambia nataka mwambie mwesha tutoke. Si tukaenda na gari. Tukiwa tunaenda na gari, na kama the captain akafikiria akaribia kwenye venue. Then akakuja na chopa mpaka karibu kwenye venue. Kumbe mheshimiwa aliposikia chopa akatoka tu. Wakatoka na ile timu yote, wakakuja kwenye chopa iko. Sisi kufika tunampata akienda kwa chopa. Then tukakuja wote kwa chopa tu hapo, wakapanda vitu vyao kila mtu.
tukasema acha tumwambie tu bye waende tu nini and then tutalink up. Mheshimiwa na kwa hesitant akatuongelesha, akatusalimia vizuri, he was so smiling, hakuwa na maneno. Akatuambia sababu nyinyi mnaenda Eldoret na hii weather tunaona venye iko, acha tuende nyumbani sababu hii ndege inaenda pia Nairobi. Nyinyi mtafuta gari, mnaweza hata ongelesha Honorable Bukose sababu alikuwa hapo. Tukaomba gari ya Bukose ikatuleta mpaka Kitale. Kufika Kitale we took our late lunch. Tukimaliza tu lunch hivi ndio sasa the information ikaanza kutukujia. There's a chopper imetoka Nandi, imeland emergency landing. Wengine pia wanasema imecrash. So sisi hatupate the right information. We waited, tulikaa kabisa, masimu tunapata, tuna receive but tuko in darkness. Ukipiga simu ya mheshimiwa iko line base. The camera guy yake ilikuwa off sababu pia battery ilikuwa inaelekea kuisha. So tukabaki in total blackout. Ndio sasa tukaanza kuona social media jina inaapia na watu pia sababu mchana tulipiga picha na chopa, kila mtu anasema hii ni ile chopa mlikuwa nayo. Until baadaye sasa tukapata somebody ametuambia chopa imecrash na watu fulani, the description inakaa ni hiyo. Tunakaa kujua watu. From there now kila kitu ile badilika tu. The right information ikaanza kutoka. Tunaona social media ni hiyo. And I think that marked the end of discussion about mheshimiwa. And chungu sana ukiwa umekufa na uko hai. Sababu kana imagine uko kwa list ya mtu amepata ajali na amekufa. And like that time rafiki wako amekufa ama aga ama amepata ajali. Wewe mwenyewe pia ulikuwa nao lakini sasa umebakia. Na hakuna mtu anajua story yako. Kila mtu tu anajua ulikuwa kwa hiyo chopa. Na social media siku hizi inakimbia sasa. Napata story imetoka pale, Musonika aliwaachia mtu kiti. Mimi sikuachia mtu kiti ama kufanya nini. Chopa ilikuwa tu ikuja inapika Eldoret. Which venye mheshimiwa alikuja na watu wake kule wengine kutoka Emuru wa Dikir. Ikabidi waende pesa ndio wakuja watupick up airstrip. So that is what happened. Si ati kuna mtu niliwaachia kiti akae hapo, hapana. Ni mheshimiwa alikuja na watu kutoka kule. Ndio maana hata tulimruhusu yeye aende na watu kule sababu sisi ni hapa Eldoret tunaishi huko. Na mwili mara mbili and I'm just like confirming. Simu ya mheshimiwa mimi nilipiga mpaka dakika ya mwisho jioni, iko line base. Saa zingine unakaa kama agenda. Anaweza kuwa bado wako hai. Nilipoona mwili jioni jana, I felt like ningeza muongelesha tu anisikize tu for one last moment aamke tu. Maswali ambayo tunajiuliza kwa wasanii wa Kalenjin. By the way, Ng'eno used to support you so much. I remember, let's say in Kericho, even the last Kalenjin Music Festival that was held, Ng'eno was there supporting you. Look at this artist known as VK Brilliance. Ng'eno has been supporting her music industry. Look at Second Junior Costes. Look at Patoto Sweetstar. All these people have shared their last moments with Johanna Ng'eno. So alikuwa ni mtu wa watu sana. He was a person who was always ready for the people and here he was listening to people. The death of Ng'eno has left a gap in the society of Kalenjin that will never ever be filled again. Lakini tunajiuliza ni aje rubani aliweza kusimamisha ndege kwa dakika 15 kisha akaamua kuenda, ilhali kuna mama mmoja ambaye alisema hapo hali ya anga si nzuri sana. Mbona rubani akaamua kutoka na haraka? Na mbona alikuwa na haraka ya kutoka?
was it so necessary that they must continue with the journey with the kind of the weather that was there? That's a question that we are asking. And that is where the question of the day comes. Was Ng'eno killed or died? Or he died just kifo cha kawaida tu? In my mind, I might say ni kifo tu cha kawaida. Is a natural death because nobody plans to die. By the way, all the 6 people in the plane died, perished. Nobody planned. The pilot did not plan that I'm going to kill Ng'eno and kill myself. Basi si angeruka kutoka kwa ndege. So the narrative that Ng'eno was killed, I think